Asanti sana kwa kuketi. Nanasi ni kumi kumi. Nanasi ni kumi kumi. Asanti sana customer. Kuna customer mananasi ya Thika, ya Junja, ya Thika, ya Junja. Hadi ya Ushago. Mananasi ni mingi, mananasi ni kumi kumi. Customer usipite. Customer, kwani mnanipita ni rare njaa man. Karibu customer, karibu customer, karibu customer. Ndio umetoka crash. Najua hiyo mananasi yangu ni freshen na fresh, they freshen up the behavior and the character. Asante customer, unataka gani? Asante, unaweza mkunjia ama sawa. Customer ana pesa, asante customer, utapata customer. Wacha nikukunjie bro, wewe umeniokorea leo, hata hii ndio nanasi ya pili kuuza tangu asubuhi, imagine. Nyewe. Hauna change, au change uko nayo, wewe unabebanga ma coins ni kama unauzanga kwa roto. Ni kama wewe ndio unakuanga kwa tre tu gambling to kumi kumi. Ama umetoka kwa ngango. Yenyewe customer usisikie vibaya. Mimi naitanga hivyo, naitanga muenda na kuanga hivyo. Customer umenibebea mingi leo ni yako na ya mrembo, yako na ya mrembo. Beba customer, asanti, nimeshukuru customer. Customer sasa wewe ndio unanionyesha yenye nakukatia. Customer nimeshukuru. Asante customer. Kumbe hivyo ndio ulikuwa unataka. Huyu customer naye anakuanga na hasira. Ongea kwa sauti nisikie, unajua umevaa mask sasa sisikii. Asante. Uende salama, usalimie mam na anti. Sasa umekuja kukomplicate mambo. Ni tamu, inakuanga tamu sana. Mimi hapa Rumumba mimi ndio peke yangu ndio nauzanga hizi vitu tamu tamu. Ambia customer vile umeikuta ukasikia ikiwa akuja anunue. Karibu customer usiende. Change CS kosa. Usitake watu wajue niko na pesa mingi waniibie wewe. Najua vile saa hii kuna tafuta pesa. Acha nikukatie kidogo pia wewe uume. Alafu ni advertise kazi. Usitake customer usiende, customer usiende. Na usikae sana hapa watu waona ni kama niko na mtu na nasemanga niko single na ni ukweli si eti wewe ni wangu.